Kiki. DJ, kanda. Wakisi karakter moja wakisi likuwa violence. DJ, kanda. Karakter ya pili ya wakisi likuwa violence na kuwa na kelele. DJ, tuende. Ole! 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 Asante. Asante. In fact, wakisi ya tu appreciating the talent. I don't know why. What you see, come up to appreciate the talent. True. Ukweli. Ukweli. Kuna jamali ya mwaku fanya show ya magic kuko kisi. So wakaita watu wakambia, hey, kuna show na fanya magic, kujeni, kujeni. Watu wakakuja. Kufika hapa naambia watu, you must spend your mwinge. Akauliza, we, ni nini mchezo gani inaendelea hapa? Kambia, kuna magic tunafanya hapa. What, magic ni nini? Vitu kama miujiza. Miujiza? Tunalipa kuingia? Tunalipa miamu. We, kichana, sisi ndio godfathers wa miujiza. Tunalipa kuona miujiza gani tena? Yo ni ujinga bwana. Tuwezi lipa kuona miujiza? Uja jamaa convince basa kawambia mazei jiegi. Mulipi hata 50. Siwezi lipa 50 kuona uchawi. Wacha niende kwangu ni jiroge. Nikuzuri niende kwangu ni jiroge. Sio jamaa, okay. Basi ingieni free. Wakaingia free. Huyu jamaa bwana alikuwa anafanya magic. Hata mimi nilikuwa. Anatembea juu ya kamba. Anakanyaga misumari, hadi anakalia moto, anakula moto, hadi mkisi moja ka comment. Sisi ni wachawi, lakini huyo yake ni international. Sisi yetu ni ya usiku, huyo yake ni ya mchana. Ako sawa huyo, ako sawa. So wakamanza, enyewe, si mwona hata, mwona hata ako sawa. Please, nilikuwa nawaomba, mumuchangia hata fair ende Nairobi. Fair ya nini? Huyo ako sawa, fair ya nini tunamuchangia? Iyo ni uchi, mimi niko na suru, sisa mbea pesa pati niko na solution. Mokaya, kesa si unaenda Nairobi, fanya hivi, niliona ukifanya miujiza. Geuka, ukue ndisi, muende na Mokaya kama msigo Nairobi. You know, the bad thing with Kenyans is that we don't know how to give compliments. Okay, we know how to give compliments, but the problem is, ukisikia besti yaka kipewa sifa, unachukuanga hiyo sifa, kama besti yaka yuko, unaipikisha somersault, hadi inakuwa sifa yako. Mtu anakuja na kuambia, bwana, Jemo ako na nyumba kali. Wewe unasema nyumba. Kuja kwangu uone bila watu wanaishi bwana. Kuja kwangu uone bila watu wanaishi. Kwanza hiyo nyumba ya Jemo ikileta kwangu, ibebwe hivi, iwekwe kwangu. Nyumba ya watchman. Unaambia mtu vizuri, kuna ingine mbaya. Hii nao ni kuringa. Mtu anaambiwa, mtu anapewa compliment, anapewa sifa poa, anachukua hiyo sifa, anaongeza kasifa kake juu inakuwa kiburi. Jemo, gari yako ni safi, na bado haijaoshwa. Nikiosha simutaama. Ni kama, you guys, you do watch Nigeria movies. You watch Nigeria movies. Hata nimeona Nigeria hapa, Nigeria movies, there's, kuna wakati walifika wakaanza kutupoteza. Ukora, kwa movie mzima ukora. Inaanza, movie inaanza vizuri, unapata mtu anapata road accident. Mtu wako na gari, anakanyaga bila, pa! Kichwa inagonga steering, anachukuliwa hospitali anawekwa plaster kwa mguu. Mwingine anakufa, anavalia suti akikufa, akikuja kama ghost amevalia vest na kinyasa. Mwingine bani, Nigerian, I once watched the Nigerian movie whereby mtu alikufa, jamaa anaitwa Imeka. Imeka aliua Ifoma. Ifoma akakufa. Ifoma akasema zikuaji. Anataka kumrudia kama ghost. Sasa Imeka amekaa kwa sitting room yake hivi. Imeka akaapia, shoo! Kumbe Ifoma pia yeye ako na magic yake. Aka disappear, shoo! Ushaiona ghost iko disappointed. Ghost inakuwa disappointed. Badala idisappear inaamua kutoka na mlango. It's like my father. My father will give you a compliment but in a wrong way. Ukisikia babako akikwambia compliment, jua hiyo ni ya ukweli. It's true. Babangu anakuja kuna siku tumekaa kwa nyumba babangu akaingia akaniambia, Kevin, napenda akili yako sana. Hata nikafanywa brain transplant, naweza chagua kupewa akili yako. Nikafurahi nikaanza kumwambia brother wangu, unasikia babangu anapenda akili yangu Hata afanywe brain transplant atachukua akili yangu. Nikaringa kwa nyumba ndio nikaanza, daddy,
mbona umechagua akili yangu kifanywa transplant? Kaniambia kwa sababu bado haijatumika. Ni mpya. Asante, that is my name, it's Kevin Titi.